Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, tunaendelea na tafakari zetu. Tunaendelea na kipindi cha Kwaresma ambacho tumekwisha kukianza. Tafakari hii inalenga Jumapili ya pili ya Kwaresma. Tunakumbuka Jumapili ya kwanza ya Kwaresma tulitafakari injili ambayo ilikuwa inahusiana na Yesu kwenda jangwani na kujaribiwa na ibilisi, na Yesu akashinda hivyo vishawishi ambavyo shetani au ibilisi alikuwa anavitumia kumjaribu ili aweze kumwangusha. Kumbe tunaweza tukasema kituo chetu cha kwanza katika safari ya Kwaresma kilikuwa jangwani, na sasa injili Jumapili ya pili hii ya Kwaresma, kituo cha pili, tunaenda moja kwa moja kwenye mlima, Yesu akiwa na wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Ili tuweze kwenda vizuri, naomba nikusomee injili ambayo tutaitumia katika tafakari yetu hii Dominika ya pili ya Kwaresma. Lakini niseme kwamba ili uweze kutafakari kwa undani zaidi masomo yote, hasa mnaopenda kusoma masomo yote, somo la kwanza katika Jumapili hii ya Kwaresma, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5 mpaka wa 12 na mstari wa 17 mpaka wa 18. Injili ni kutoka barua ya mtume Paulo kwa Filipi sura ya 3 mstari wa 17 mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza. Sasa mimi nasoma injili itakayotuongoza, injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 28 ba mpaka mstari wa 36. Yapata siku 8 baada ya mafundisho hayo, aliwachukua Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili asali. Alipokuwa akisali, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe na kung'aa. Mara watu wawili wakazungumza naye, ndiyo Musa na Elia. Walionekana katika utukufu, wakanena juu ya kutoka kwake atakaotimiza Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wameshikwa na usingizi, lakini walipoamka waliona utukufu wake na wale watu wawili wakasimama naye. Nao walipotaka kuagana naye, Petro alimwambia Yesu, "Mwalimu, ni vizuri kwetu kukaa hapa. Tutajenga vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Elia." Lakini hakujua aliyosema. Aliposema hayo, likatokea wingu likawatia uvuli, nao wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Kisha sauti ikatoka katika wingu ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye." Sauti ilipomaliza kusema, Yesu alionekana peke yake. Nao wakashika siri juu ya mambo hayo waliyoyaona, wala hawakumwambia mtu wakati ule. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyogusia kwenye utangulizi, ni kwamba tuko Jumapili ya pili ya Kwaresma, na Jumapili hii tunaona kwamba Yesu yuko ana wanafunzi wake watatu, kama tulisikia kwenye injili Petro, Yakobo na Yohane, anawapandisha juu ya mlima. Lakini mstari wa 38 unasema kwamba yapata siku 8 baada ya mafundisho hayo. Hayo mafundisho yalikuwa ni yapi? Ukiangalia katika Biblia hii sura ya 9 ya Luka, kuanzia mstari wa 18 pale, Yesu anasema alipokuwa akisali peke yake na wafuasi walikuwa pamoja naye, ndipo alipowauliza swali, "Je, watu wanasema mimi kuwa ni nani?" Na wakatoa majibu mbalimbali. Wengine wakasema Yohane Mbatizaji wewe, wengine Elia, na wengine mmoja wapo wa manabii wa kale aliyefuka.
Na baada ya hapa akawauliza swali, na je nyie wenyewe mnasema kuwa mimi ni nani? Na Petro kama msemaji mkuu akasema kwamba ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Kristo maana yake mpakwa mafuta, maana yake Masiha. Na Yesu akawaonya wasimwambie habari yote ile mtu yeyote. Sasa baada ya hapo sasa Yesu ndiye akaitumia nafasi hiyo ya majibu ya Peter, ya Petro, kueleza mambo zaidi. Kwa sababu unavyoona wale wafuasi wengine wa Yesu au ambao walikuwa hawajamfahamu zaidi walitoa majibu ambayo kimsingi hayakuwa majibu halisi. Walikuwa hawajamfahamu bado Yesu ni nani. Ndio maana wakasema labda ni Yohane Mbatizaji, Elia au mmoja wapo wa manabii wa kale amefuka. Lakini sasa hapa Petro ndiye anatoa jibu la msingi. Kumbe Yesu anaona kwamba kumbe wao kidogo wamekuwa katika imani, wamekuwa katika kunielewa mimi. Na hapo Yesu sasa ndiye anaendelea kusema sasa. Kwenye mstari wa 23 sura ya 9 anasema kwamba mtu akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane mwenyewe, lazima ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Anaendelea hapo kuongelea mambo hayo. Sasa ndio maana tunaposoma sasa kuanzia mstari wa 28 anasema yapata siku 8 baada ya mafundisho hayo. Maana yake baada ya Petro kutoa jibu la kwamba wewe ndiwe Kristo, na Yesu akatoa mafundisho juu ya kuwa mfuasi anavyopaswa kuchukua msalaba wake na kumfuata. Yesu sasa anaongelea juu ya ufuasi mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ndipo sasa anawachukua sasa hao watatu. Yesu anapanda nao mlimani, watu hao watatu ambao ni Petro, Yakobo na Yohane, na anageuka sura. Lakini hapa kitu cha kwanza kinachojionyesha ambacho napenda kukiongelea ni kwamba akapanda mlimani ili asali. Na alipokuwa akisali sasa ndio tukasikia kwamba sura yake iligeuka, mavazi yake yakawa meupe na kung'ara. Kwa hiyo unaona ile mada kuu ambayo inaonekana zaidi katika Injili ya Luka pengine kuliko wainjili wengine watatu, mada ile ya sala. Yesu katika kusali akaungana na Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo sura yake ikang'aa. Na katika kung'aa huko ndipo sasa tukasikia aliyotokea, jinsi ambavyo akatokea Musa na Elia. Sasa tuanze kitu kimoja kikubwa juu ya sala. Yesu naona aligeuka sura yake, akawaonesha utukufu wake wale mitume wake, lakini tendo hilo lilifanyika pale alipokuwa akisali, pale ambapo alikuwa ameunganika na Baba, pale ambapo alikuwa na mawasiliano na Baba yake. Ndugu zangu, pengine tunapokuwa sisi hata katika kipindi cha Kwaresma na Jumapili hii ya pili tunapotafakari, tuendelee kujiweka zaidi katika sala. Na katika Mathayo ile sura ya 6 anazidi kutuhimiza Bwana wetu Yesu Kristo tusali. Na vitu vitatu ambayo tunasisitizwa katika kipindi cha Kwaresma, kuna sala, lakini kuna kutoa sadaka, kufanya matoleo maalum, lakini vile vile na kufunga. Kwa hiyo sala ndiyo inamuonyesha Yesu kama mwanga kutoka katika mwanga, kama Baba Mtakatifu Benedikto anavyoandika kwenye kitabu chake cha Yesu wa Yerusalemu anapozungumzia hii mada ya kugeuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukawa ukijua sasa kitu kingine hapa kinachojitokeza, Yesu alipanda juu mlimani kusali. Kwa Agano la Kale mlimani ndio ilikuwa ni sehemu iliyoinuliwa, kama ilivyo ni wazi sasa mlima. Na watu wengi wa Agano la Kale ambao walipata kukutana na Mwenyezi Mungu au kuwa na mawasiliano na Mungu, matukio mengi yalitokea katika mlima. Ndio maana naona hata yeye Musa, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, alipata amri za Mwenyezi Mungu zile 10 pale alipopanda mlimani, na watu wakamwona sura yake inang'aa kabisa, na wakaona ana mawasiliano na Mwenyezi Mungu, na akapewa zile amri 10. Unaona imetokea mlimani, kwa mlima uliwakilisha
uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini hata Elia pale alipokuwa anakimbia jangwani, alifika mlimani na Mungu akijionyesha ni wazi kwa nguvu kama labda watu wengine walivyotegemea, ila kwa sauti nyororo, lakini na yenyewe tendo hilo lilionekana mlimani. Kumbe Luka anatumia lugha hiyo ya mlima kwamba kutana na Mwenyezi Mungu, na Yesu na mwenyewe anakuwa sasa mlimani anakutana na Mwenyezi Mungu katika mawasiliano yake na sala. Na sasa hapo ndipo sasa sura yake inageuka, anang'ara. Kwa hiyo wale mitume wake wanaoneshwa ule utukufu wa Mungu. Kuna sisi tuitumie nafasi ya Mungu. Sala ni kuwasiliana na Mungu, sala ni kuinua mioyo yetu. Nafahamu wazi kwamba watu wengi tuna mahangaiko makubwa katika kusali. Mimi mwenyewe na mahangaiko makubwa katika kusali. Wakati mwingine hatusali vizuri, watu wengine wakianza kusali wanasinzia, watu wengine wakianza kusali mawazo yao yanatawanyika. Tuombeane, lakini hata ukipata mahangaiko hayale usikate tamaa. Kusali, Mungu anajua mahangaiko hayo unayoyataka, la msingi weka nia na uzidi kupambana ili tupate nafasi ya kuunganika na Mwenyezi Mungu katika familia zetu, sisi wenyewe binafsi tunapokuwa mahali pa kazi, ili kipindi cha Kwaresma kiwe kizuri kwetu. Hiyo ni kitu cha kwanza, mada ya kwanza ambayo nitaka kuiongelea hapa juu ya kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ambacho nilitaka kuongelea ni juu ya hawa watu wawili walionekana kuwa na Yesu, ambao ni Musa pamoja na nabii Elia. Musa na Elia wanatokea na kuzungumza na Yesu. Jambo linalozungumzwa ni kuhusu safari ya Yesu kutoka katika dunia hii kuelekea kwa Baba. Kama tunavyosoma kwenye injili hiyo niliyoisoma, injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 31. Na mimi nimependa zaidi kutumia Biblia ya Kiafrika, ile tunaita Biblia ya Kiafrika. Anasema walionekana katika utukufu wakanena juu ya kutoka kwake atakaoutimiza Yerusalemu. Neno kutoka kwangu ni muhimu sana. Biblia nyingi zinasema kwamba kufa kwake atakapokutimiza Yerusalemu. Kumbe Biblia nyingine zinatumia neno kufa, lakini Biblia hii inayotumia ya Kiafrika inatumia neno kutoka. Kutoka maana yake, nataka kulinganisha huyu mwandishi Luka analinganisha kutoka kile kitendo cha kuwakomboa Israeli kutoka utumwani Misri kuja Yerusalemu, ndicho anachokilinganisha na ile sasa kutoka kwa Yesu katika ulimwengu huu atakao kutimiza Yerusalemu. Na kutoka sasa kwa Yesu kutoka atakao kutimiza Yerusalemu kunaunganisha tuseme vitu vitatu au vinne, mateso, kifo pamoja na ufufuko. Ndiko kutoka kwake kwa Yesu hapa duniani. Wale pengine ambao mnaweza mkatumia Biblia za Kigiriki, mnaweza mkaona vizuri neno lililotumika kwa Kiingereza, tafsiri yake ni Exodus. Kwa hiyo ni kutoka. Kwa hiyo Luka hapa alikuwa na maana hiyo kabisa kwa umuhimu wake. Kumbe chukulie neno huku kutoka, maana yake kutoka humo duniani atakao kutimiza Bwana wetu Yesu Kristo Yerusalemu ni mateso, kifo pamoja na ufufuko. Sasa watu wawili ni wa muhimu sana, kwa sababu wana mchango wa pekee katika historia ya kidini ya Israeli. Mnafahamu kwamba Musa alikuwa ni mjumbe ambaye kupitia kwake Mungu aliwakomboa watu wake kutoka kwa utumwa nchini Misri. Lakini vile vile mnafahamu pia kwamba Elia katika Agano la Kale alijulikana kwa msimamo wake juu ya Mungu kuwa ndiye Mungu mmoja tu wa Israeli. Kumbe watu wa Israeli walipoyaona mafanikio ya majirani zao, mfano wa Kanani, walishawishiwa kwenda kwa miungu mingine, hasa ule mungu wa rutuba aliyekuwa anaitwa Baal, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 48. Lakini sasa Elia anataka kuwarudisha kwenye mstari juu ya Mungu mmoja. Na mnafahamu vile vile Elia ambaye alichukuliwa mbinguni na gari la moto, hakufa kifo cha kawaida. Hata Musa ukisoma vile vile na yeye alipokufa, kitabu cha Kutoka sura ya 34 wanasema alikufa akazikwa, lakini hata leo hakuna mtu anayejua kaburi lake mahali lilipo. Sasa kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini Yesu awachukue mitume wake
hawa watatu mlimani ageuke sura, awaoneshe utukufu wake. Alipoongelea kwamba mwana wa mtu atakufa, lakini vile vile atakuwa kifo cha msalaba, na kwamba mtu, kila mtu itabidi achukue msalaba wake amfuate, maana yake katika mateso yake amfuate huyo mtu, mitume hawakuweza kuelewa. Na hivyo kama kuwaimarisha hasa hawa mitume watatu, pengine waje waimarishe ndugu zao mitume wengine na wafuasi wengine, matukio ya kifo yatakapotokea wasikate tamaa, anawaonesha utukufu. Alipogeuka sura ni kama aliwaonyesha utukufu atakaoupata baada ya kufufuko. Na tukio hilo lilikuwa zuri sana, mpaka Petro akasema kwamba Bwana tubaki hapa, atatujenge vibanda vitatu. Yeye alitaka abaki ule ubinadamu, abaki katika hali hilo iliyokuwa ni nzuri sana. Kumbe Yesu anataka kuwaonyesha watu watatu hawa mitume kwamba ni kupitia kifo tutapata huu utukufu ambao nawaonyesha, utukufu ambao ni mzuri sana. Kwa hao, kwa maneno mengine, anataka kuonesha kwamba hakuna ufuko bila Ijumaa Kuu, hakuna Pasaka bila mateso. Sasa ni kama anaanza kupanda mbegu taratibu, na kimsingi baada ya wao kushuka, ukijaribu kusoma tena mistari inayofuata kwenye Injili ya Luka, baada ya tukio hili anaongea tena mara ya pili juu ya kifo chake. Kwa mitume kabisa, we pengine sasa hivi unaelewa, hawakuweza kulichukua ile kwamba atakufa kwa njia ya msalaba. Na kweli hata sisi wenyewe ndivyo tulivyo. Sasa hivi tukianza kuongelea mateso, kwamba mateso pengine tusiyakwepe katika maisha yetu, lakini mateso ambayo tunayahusisha na mateso ya Yesu, mateso ambayo yana ukombozi kwetu, pengine watu wengi hatuelewi. Ndio maana hata sasa hivi ukianza kutafakari na kusema kwamba hivi, kwa nini tunapata mateso? Mfano kama sasa hivi kuna vita ya Urusi na Ukraine, kuna watu wanakufa, kuna watu wanaacha familia zao, kuna watu wanapata magonjwa, wanateseka sana. Swala la mateso ni kama fumbo, huwezi ukalipatia majibu yake kwa urahisi. Lakini kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, kupitia mateso hayo aliweza kutukomboa. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, ambaye alipata mateso waza kufa kama kijana, kuna kipindi wakakiwa anaumia sana katika mateso, Bwana wetu Yesu Kristo alimtokea, na Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu akamuuliza Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wangu, kwa nini, mbona nateseka hivi? Yesu akamwambia hivi, ni kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Na Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu akatoa jibu lingine, akasema hivi, akanena, labda niseme hivyo kwamba ndio maana wewe una marafiki wachache. Teresia akitaka kusema hivi kwamba pengine marafiki wa Yesu wao ni wachache kweli, kwa sababu wanaoyapokea yale mateso na wakaiunganisha na mateso ya Yesu ni wachache. Na ndivyo ilivyo. Katika uchungaji wangu nishakwenda hospitalini kumhudumia mzee mmoja ambaye alikuwa na mateso makali kweli, na kimsingi alifariki baada ya siku kama mbili baada ya kumhudumia. Nilipokuwa mkuta pale hospitalini baada ya kumpa huduma ya kiroho, kumnika na kumpaka mafuta, nakumbuka niambia hivi, padre, waambie watu wanaokuja hapa wasi wanasema kwamba wananiombea mimi ili nitoke hospitalini. Mimi naona ndio wakati sasa hivi wa kwenda kwa Baba, kwa sababu naona pengine nikibaki hapa duniani naweza nikamkosea Mwenyezi Mungu. Niko tayari kurudi kwa Baba. Lakini hajasema hayo, sio kwamba alikuwa anafurahia tu, alikuwa kwenye mateso. Baada ya siku mbili kimsingi alifariki. Ni wangapi ambao tunaweza tukayapata mateso tukayaunganisha na mateso ya Kristo, tukaona mateso yetu ni sehemu ya kushiriki mateso ya Yesu na tukayapatia maana chanya? Lakini naweza nikasema pia, si kila mateso yana alama ya kiukombozi, kutukomboa sisi. Hapana, pengine mtu kwa mfano anaenda kuwa mwizi, au mtu anachomoa simu ya mtu, anapigwa mawe, anakufa, au anaumizwa, anapelekwa hospitalini, anateseka, anaumia sana. Hatuwezi tukasema mateso hayo ni kama yanayoonekanisha na ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yale ni mateso ambayo ni tofauti kabisa. Kwa tunapoendelea hivi katika kipindi cha Kwaresma, tuendelee kusali, hata mateso nayo yapata katika maisha yetu tuyaunganishe na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo yatakuwa na maana chanya. Na tuwe makini, pengine hata kwa baadhi ya wahubiri siku hizi hawataka kuongelea mateso, wanapenda kuongelea injili ya mafanikio,
fanya hivyo utafanikiwa hivyo. Watakuongelea mateso kwamba tupate vile vitu ambavyo tunapenda kuvisikia. Ukiondoa mateso katika imani yetu, ukiondoa mateso, kifo na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi umaana wa imani yetu utayumba sana. Tumalizie kitu cha mwisho cha tatu, Injili ya Luka hiyo tuliyoisoma sura ya 9 mstari wa 35, nasoma: kisha sauti ikatoka katika wingu kasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Hiyo sauti ilikuwa katika wingu, wingu lililowakilisha Mwenyezi Mungu. Sauti na maneno hayo yalisikika wakati wa Yesu alipobatizwa pale mtoni Yordani. Pengine maneno haya waliyasikia kina Petro, kwamba Mungu anawaambia, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye, ikiwa na maana kwamba wamsikilize yale anayoyasema, pengine juu ya msalaba, hata mafundisho yake yote. Sisi pia sauti hii inatuambia, Mungu anatuambia, Yesu ni mwana wa Mungu, mpendwa wa Mungu, tumsikilize yeye. Tukimsikiliza yeye maongozi yake, tukimsikiliza yeye kupitia maandiko matakatifu, na hasa kipindi tunapoalikwa kusoma maandiko matakatifu, tukimsikiliza yeye katika sala, tukiacha mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu, tutakuwa na mwongozo mzuri, kwa sababu Yesu mwenyewe ambaye tunapaswa kumsikiliza ndiye njia, ukweli na uzima. Nikutakie Kwaresma njema, tuendelee kuombeana, nikutakie mfungo mwema wa Kwaresma, na Mungu akubariki katika juhudi zako zote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.